Unapenda subject gani? Maths. Sasa? Unajua saa hii? Saa hii kama uchasoma? Uwezi pata kazi. Funke! Na ukikosa kazi, uwezi isi maisha mazuri. Ona, sikia. Continue. Mbulina swali. Ona, wewe kumaanisha we, unisoma na ukapata certificate na ukapata kazi. Sindio, sinona vile tunaishi vizuri vile unalala chui ya kiti. Kama singa soma, tungekuwa tunaishi hivi alafu tunaenda shule na gari. Lazima usome, ufanye bidii. Usome vizuri. Si uliona hata nani? Hata Sakaja. Si uliona alisoma mpaka akakuwa gavana wa Nairobi. Si ulikuwa unaona wanamulika wanasema kama hajasoma asipewe. Si ndio? Na naona pia yani alishakuwa president. I wish tu sio tungekuanga hizo hao watu. Ya watu wanapatanga pesa na hizo vitu zao za CBC. Sasa na wewe lazima usome. Ndio ukifika hiyo miaka. Ukuwe na wewe uko na kazi mzuri na pesa mzuri. Sasa, mtu akisoma apate birth certificate, lazima atapata kazi ama atapata certificate? Ukisoma ukiwa na certificate? Si lazima upate kazi, kazi huwezi kosa. Nakuuliza mara ya mwisho, mtu akisoma na akose certificate, atapata kazi ama atapata? Akose ama kuwe na certificate? Akose, apate kazi ama atapata kazi. Mtu akisoma apate akuwe na certificate, si ndio? Kama atakosa kazi. Mtu akisoma apate akuwe na certificate. Lazima apate kazi mzuri na ndio anaweza hisi maisha mzuri. Ndio maana kama Sakaja ako governor na Nairobi. Si ndio? Na sasa. Ona, si hadi twende tukatembe kidogo nje. Tutembe. Si ndio? Tutaenda kesho weekend. Ona, mwanangu kishinda ukisema lakini unanieka tu kwa nyumba. Kila siku unasema, unanieka kwa nyumba. Unashinyaga tu hivyo. Tutaenda lakini ndio maana nakwambia. Ufanye bidii na wewe. Ndio siku ingine, ukimaliza shule, ukuje kupeleka hata mtoto wako. Sasa, hasta nipata certificate, si ndio? Na bado hajakuwa president. Lakini na tunajua sisi ukuwa Wakenya watu wanajua Uhuru Kenyatta ndo bado ni president. Na kuna certificate. Sasa unajua? Unaona ya hasra? Alipewa certificate. Lakini kuna kesi iko kotini. Unaona sasa Monday itaamuliwa kama itakuwa aje. Ndio tunaangojea tujue. Sasa nataka kutuma gari. Wambia hasra. Angoja tu kidogo tu hivyo. Siku moja atapata kazi. Unajua ni Wakenya wengi wako na certificate lakini hawajapata kazi. Lakini mwambie tu avumilie, atapata siku moja. Nyewe unajua hata mimi nilifanya kama miaka 5 kazi ya kutafuta kazi. Kwani mchezo lazima ufanye bidii. Mimi nakwambia. Nitaongea na yeye. Sasa Moro, hii kitu wewe unaona kesho inaweza amuliwa aje? Ona, hii kitu ni oligol. Kwani wewe uoni? Ni oligol? Ona, hata tu tupewa jako ya juu. Tunaona tukishinda tunasema ni mambo ya Nusu mkate. Ona, si tupewa jako ya juu.